Kwa majina anaitwa James Kipkemboi Kering. Mimi ni mkulima wa area hii. Hapa inaitwa area Kipture. Location ni Kipture pia. Nandi County. Mimi ni customer wa Skyline. Nilijoined wasoma January this year 2020. Nikajoin Skyline. Nimeona mapato mengi kutoka Skyline. Tangu waingie, sisi kama wakulima tumefaidika sana kwa kwa mambo ya pesa ya kujunia chai. Kidogo tukikosa pesa kidogo tunakimbia huko tunapewa advance ya kujunia chai. Kuna products mingi kwa Skyline ambazo huwa sisi wenyewe tumefit kwa hizo products. Moja yao ni product kama balloon. Balloon ya advance in ya 6 months advance tunapewa, alafu sisi wenyewe tunalipa polepole. Kwa hizo products balloon huwa tunaomba inachukua miezi sita tunaomba, alafu tunachunia chai. Sasa zingine tunanuanga fertilizer. Kwa sasa hatujaomba loan ya long term, lakini kuna hizo products pia ya long term loans. Kwanza kabisa, vile tukienda Skyline office, sisi wenyewe tunapewa humble welcome. Tunapewa kabisa humble welcome. Hapo sasa tunaweza saidiwa vizuri sana. Hapo manager ako area kwa bank, na kwanga rahisi kuomba mambo ya kuongea na manager. Tunaona in future hii kampuni itatusaidia sana, hasa mambo ya savings. Tuna save kidogo, alafu itatusaidia tu mambo ya school fees baadaye. Ika Skyline kuna huduma za simu. Moja ni kuna alerts ya salary ikiingia, huwa tunapewa simu inatuambia kuna pesa imeingia kwa Skyline. Ya pili, tunaweza toa pia hiyo pesa kutokea kwa simu. Tukitaka kutoa tunatoa direct. Ningetaka niambie watu wa area hasa Nandi County jumla, tunataka tuambie hawa wajoin Skyline, waone mapato yao, waone kuna vitu mingi Skyline imesaidia sana hapa Nandi. Branch iko opposite, iko KCB opposite, Kapsabet. Skyline Sacco, passion for excellence.